miaka hii ya karibuni Baitul Maqdis wako baadhi ya a'da'u al-Islam a'da'u al-Muslimin alladhina yahmiluna al-hiqd ala al-Islam yahmiluna al-hasad wal-bughd ala al-Islam wal-Muslimin wamejaribu kuharibu Baitul Maqdis Maka 1969 mwezi wa 8 tarehe 21 alisimama bwana mmoja kutoka kule mji wa Israeli pale akapata njia akaingia ndani ya Baitul Maqdis 1969 akiwa amebeba mada ambayo yashtailu naran bishakil ghair tabii mada ambayo inawaka moto kwa njia ambayo sio kawaida akauchoma msikiti wa Baitul Maqdis kuanzia pale kwenye mihrab kwenye mimbar ya Salahuddin al-Ayyubi anaingia na babu al-Maghariba akafika paka mimbar Salahuddin al-Ayyubi pale akauchoma msikiti akauharibu uharibifu mkubwa sana moto kawa unawaka kwa masaa na kwa masaa sehemu kubwa kabisa ya msikiti Baitul Maqdis ukaribika sehemu ya mbele ya kibla nguzo za msikiti sakafu dari wapi yote kachomeka na moto Ibeba mafuta makali sana ya kushika moto kwa uchoma. Asli yake yeye siwa pale Israel. La, asli yake kutoka Australia. Ismu huu Michael Dennis. Jamaa walipomshika, wale mayahudi, pomshika. Si mnajua kama kawaida, wanasemaje? Taarifuni wala mataarifuni ikhwan. Anawazimu. Ana wazimu. Wakatangaza siku ya pili mbele ya ulimwengu mzima, huyu jamaa alikuwa ana wazimu, ana akili zake timamu. Wakamondoa wakamsafirisha. Baada an kharaba wa damara bal bait Baitul Maqdis. Alayhi min Allah ma yastahiq. Wale mayahudi wenyewe kuonesha kwamba haya ni mambo yalikuwa yamepangwa. Wakazuia vile vifaa vao vyote vya kuja kuzima ule moto. Moto kawa unawaka pale kwa masaa. Hakuna hata gari moja la kuzima moto limekuja pale. Kabidi Waislamu wenyewe pale wanaoishi pale Palestine wakatoka na maji yao na visima na ndoo zao kutoka kwenye visima na kutoka majumbani kuja kupambana na ule moto hata wengine wakafa. Kupambana ule moto mkubwa Baitul Maqdis pale. Kujaribu kuuzima. Yule bwana akashikwa hakuuawa hakufanywa lolote. Katangazwa siku ya pili kwamba huyu jamaa alikuwa ana wazimu. Bas mambo yakaisha. Alafu akamsafirisha kule kwao. Na kama mnavyojua kawaida ya Waislamu wakakutana baada ya pale siku ya pili katika mikutano yao kule mji wa Maghrib wakaenda wakakutana sijui inaitwaje ile kongamano la Waislamu. Alafu wanasema sisi tunashtumu vikali sana haya yaliyotokea. Maneno ya kawaida. Mambo mazito ya ikhwan. Damar. Damar. Ambayo baadhi ya wanazuoni wa tarehe wanasema athari zake paka leo iko. Athari ya ule ufisadi uliofanywa na ule uharibifu mkubwa uliofanywa fi Baitul Maqdis. Ila yawmina hadha mawjud. Ile member ya Salahuddin al-Ayyubi haikubaki tena kama ilivyo paka leo. Haikubaki tena. Baada damar. Haikubaki tena kama vile ilivyokuwa. هذا خراب حسي يا اخوان هذا خراب حسي انتوكيا katika misikiti ya Allah jalla jalalu watu wanafanya